من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب من يا آخرة ومن يكتكى مفونه يا دنيانه تتامفى كتك هايو لكن كتك آخرة أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم lao hao wana miungu ya kishirikina waliowatungia dini asiyoitolia idhini mwenyeezi mungu na lao lisingekuwako neno la kupambanua basi wangelikatiwa hukumu baina yao na hakika wenye wa kudhulumu watapata adhabu chungu taradhalimin mushfiqin mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فِي رَوْضَاتِ الْجَنَّاتِ لَهُمْ مَا يَشَاءُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ قُتَوَأُونَ هَاوَ مَظَالِمُهُ وَنَفْيُقُوا وَنَخُوفُهُ والي يَوَلِي nayo na yatawafika tu na walioamini wa na wakatenda mema watakuwamo katika mabustani ya peponi humo watapata wayatakayo kwa mula wao mlezi hiyo ndiyo fadhila kubwa yubashiru ibadahu قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى ومن يقترف حسنه نزد له فيها حسنا ان الله غفور شكور hayo ndiyo aliowabashiria waja wake walioamini na wakatenda mema sema sikuombeni malipo yoyote kwenu ila mapenzi katika kujikurubisha na anayefanya wema tutamzidishia wema hakika mwenyezi mungu ni msamehevu mwenye shukrani kadhiba. فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمح الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. أم امْزُولِي mwenyezi mungu akipenda atapiga muhori juu ya moyo wako na mwenyezi mungu anaufuta upotofu na anaithibitisha haki kwa maneno yake hakika yeye anayajua yaliyomo vifwani aaffnaye ndiye anayepokea toba kwa waja wake na anasamehe makosa na anayajua mnayoyatenda wystjibu ldin amnuu wmlu lsaliat wyziduhm mnfadlh wlkafirun lhm dhabu shadid na anawaitikia wanawaamini na wakatenda mema na anawazidishia fadhila zake na makafiri watakuwa na adhabu chungu ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض ولكن ينزل بقدر ما يشاء انه بعباده خبير بصير na lao kuwa mwenyezi mungu angeliwakunjulia riski waja wake basi bila shaka wangelipanda kiburi katika dunia lakini anaiteremsha kwa kipimo akitakacho hakika yeye anawajua vyema waja wake na anawaona wa min badi ma wahuwa alwaliyul hamid na ndiye anaiteremsha mvua baada ya wao kisha tamaa na hueneza rehema yake naye ndiye mlinzi mwenye kuhimidiwa wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ma bathu min dabbah whwa la jamhm idha ysha kdir na katika ishara zake ni kuumba mbingu na ardhi na wanyama aliyowaeneza naye ni mwenye uweza wa kuwakusanya pendapo taa kulipwa kwa amali yake thawabu za akhera talipwa mara mbili ujira wake na mwenye kutaka kwa amali yake starehe ya dunia tu basi tutampa fungu lake hilo na huku akhera hatakuona fungu lolote la thawabu kwani wao wanaomiungu waliowatungia dini nyingine asiyoiamrisha mwenyezi mungu hayakuwa hayo na dau halikwisha tangulia agano la kuakhirisha hukumu mpaka siku ya kiama basi bila shaka hukumiwa baina ya makafiri na waumini hapa hapa duniani na hakika waliojidhulumu nafsi zao kwa ukafiri watapata adhabu yenye machungu makali ewe unaesemezwa utawaona siku ya kiama hao waliojidhulumu nafsi zao kwa ushirikina wamo katika hofu kuogopa malipo ya ushirikina wao nayo yatawateremkia tu hapana hivi wala hivi na utawaona wenye kuamini na wakatenda mema wamestarehe katika mwahali mzuri kabisa katika pepo humo watapata neema wazitamaniazo kwa mola wao mlezi hayo ndiyo malipo makubwa na ndiyo fadhila kubwa ya kutarajiwa hiyo fadhila kubwa ndiyo ambayo mwenyezi mungu wamewabashiria waja wake waumini watifu ewe mtume sema mimi sitaki kwenu jira kwa kufikisha huujumbe isipokuwa mumpende mungu na mtume wake katika kujikurubisha kwenu kwake subhanahu kwa, subhana kwa vitendo vyema na mwenye kutenda utiifu mungu watampa ujira mara mbili hakika mwenyezi mungu ni mkunjufu wa makfira kwa wenye madhambi ni mwenye shukurani kwa waja wake wenye vitendo vyema je makafiri wanasema muhammadi anamzuwilia uongo mwenyezi mungu mwenyezi mungu akipenda atakufungia moyo wako usubiri maudhi yao na tuhuma yao kuwa unamzulia mwenyezi mungu na mwenyezi mungu ataondoa na ataushinda ukafiri na ataupanguvu uislamu na ataudhihirisha kwa wahii aliyomteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasalama kwani yeye mwenyezi mungu anajua yote yaliyomo ndani ya nyonyo zenu nyote ni mwenyezimungu si peke yake ndiye mwenye kupokea toba kwa watu wanaomti hata kwa makosa yaliyo zaidi kuliko yale wanayoombea toba na yeye ndiye anesamea madhambi yote isipokuwa shirki kwa kufadhili na kurehemu na anayajua mietendayo ikiwa ya heri aushari na huwaitikia waumini kwa wanayeyaomba na huwazidishia juu ya hayo wanaeyaomba na makafiri watapata adhabu yenye kufikia ukomo wa ukali na uchungu na lau kuwa mwenyezi mungu angeliwakunjulia waja wake wote kama watakavyo basi bila shaka wangelipanda kiburi katika ardhi wakafanya dhuluma lakini mwenyezi mungu humkunjulia riski ya mtakaye na humdhikisha mtakaye kwa mujibu wa hikma yake hakika mwenyezi mungu anayajua vyema mambo yote ya waja wake yasiri na dhahiri basi yeye humkadiria kila mmoja kwa msilihi kwa mujibu wa hikma yake na mwenyezi mungu peke yake ndiye anayeiteremsha mvua inayowaokoa na ukame baada ya kushakata tamaa na kuzidi kiangazi kuwa ni rehema kwa waja wake na yeye hueneza baraka za mvua katika mimeya na miti ya matunda na wanyama na nyanda na milima na yeye ye peke yake ndiye mwenye madaraka ya kuyapanga mambo yote ya waja wake na ndiye wakulimidiwa kwa neema zake na vitendo vyake vyote na katika dalili za uweza wa mwenyezi mungu kuumba takacho hukukumba mbingu na ardhi kwa nidhamu iliyopangwa na kuumbwa vilivyotenganishwa humo na kuelezwa wanyama wanaonekana na wenginewo na mwenyezi mungu aliyehakikisha wa uweza wake kwa kuumba hivyo vilivyotajwa ni muweza wa kuwakusanya wote katika wakati au takao kwa fufulia kwa ajili ya malipo